cha mama mmoja aliyetokwa na damu kwa miaka mingi. Kwa imani kakutana na Yesu, kagusa pindo lake akapona. Bikisa cha mama mmoja aliyetokwa na damu kwa miaka mingi. Kwa imani kakutana na Yesu, kagusa pindo lake akapona. Imani yake ilimponya yule mama mgonjwa. Nawe gusa pindo lake Yesu, hakika utapona. Imani yake ilimponya yule mama mgonjwa. Nawe gusa pindo lake Yesu, hakika utapona. Pindo la que